Unafanya nifikirie sana. I think it ukifry mayai. Mdomo. What gets wetter the more it dries? Hiyo na imenikanganya. Food, doro. Tambaza meza. Hizo vitambaza meza zinaitwaje na English? Dishclothes. Land. Land hapo kidogo imenitoka. Inaweza kuwa nini? Mwina dry. It's not content. Fikiria, fikiria. Maybe we pay a clue. Gets wetter, the more it dries. I think it ukifry mayai. Ukifry mayai. Hiyo ni tricky sana. Mdomo. Lakini si mdomo ni wet kila saa. Si saliva iko tu hapo mate. Hiyo ujui? Ai, zi. Sina idea ni. Ai. Sponge. Ah, towel. What gets wetter the more it dries? I'm not sure, but I can say maybe cotton. Cotton? Ebu ni explain kwa nini unaona cotton ndio jibu? See, the more it gets wetter, like wanga ina absorb maji, but ukinini ina, I don't know, I don't have those right words to explain.